AFC Leopard ilishinda timu ya Gor Mahia. Ilikuwa ni mwaka wa 2016 ambapo Gor Mahia ilishinda kwa AFC Leopard ilishinda kwa bao 1-0. Hapo baadaye Jason Sagini atakuwa anatuarifu ni nini ambacho kinaendelea ugani Kasarani. Mtazamaji, sasa kabla tufike hapo, hapa studioni siko peke yangu, wageni wangu washatua hapa wako tayari kutupa tathmini kamili na udadisi kamili wa mechi hii. Ni nini ambacho Obango anakumbuka ifikiapo? Ni mechi ambayo wengi husema haiwezi kuisha bila rabsha, lakini katika mechi za hivi karibuni hatujaweza kuona rabsha hizi. Atakuwa anatufahamisha miaka hizo, enzi hizo, debi hii ya mashemeji ilikuwa inachezwa vipi. Lakini kumbuka, mara ya kwanza kabisa mechi hii ilichezwa ilikuwa ni mwaka wa 1968 mwezi Machi tarehe 5. Wakati huo mtazamaji ulikuwa wapi? Ndio maana nimemleta hapa Obango pamoja na Felix Nordin Taiba. Yupo njiani, atakuwa anatueleza wakati huo akiendesha ligi debi hii ilikuwa inaendeshwa vipi. Kumbuka hizi ni timu mbili kubwa humu nchini, na ni moja tu, ni debi moja humu nchini ambayo huwaleta mashabiki kutoka mirengo mbalimbali na kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, huwaleta pamoja. Lakini katika mataifa mengine tunazungumzia debi karibu 5 ama 6 hivi ambazo hufanya ligi inanoga. Ni kwa nini hapa katika taifa la Kenya ni debi tu moja ambayo tunategemea msimu mzima? Hayo tutakuwa tunadadisia hapo baadaye. Lakini kwanza, taifa la Kenya linajiandaa katika mirengo ama katika viwanja tofauti vya kispoti, ambapo safari hii Mkenya na kipusa Faith Ogalo ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 katika chuo cha Kibabii ambaye amefuzu kwenye Olimpiki ya mwaka huu. Sasa tupate taarifa hiyo ya kwanza, ambapo Mike Kagwongo amefanya mazungumzo na mwanadada huyo na anaazimia nini wakati huu ambapo anajiandaa kuwakilisha taifa la Kenya kwenye Olimpiki ya mwaka wa 2020. Kipusa huyo anasema kuwa safari yake ya kucheza mchezo huo ilianzia katika chuo kikuu cha Kibabii, huku akimshukuru mkufunzi wake kwa mwelekeo bora katika taaluma yake. Here in Kibabii University, it's when I started taekwondo. Before I was doing basketball, but through Coach Jack, he was able to introduce me to taekwondo, and I used to multitask both in basketball, field and track events. Like we had tug of war. We had also running competitions of long distances, like 10 kilometers, 10,000 meters, and I used to capture some medals from different universities. And actually we've been going through very many competitions. Both here nationally, Kibabii University are the champions in taekwondo. East Africa, Kibabii are still the champions in taekwondo. And actually, following the history of championship in taekwondo, I saw taekwondo was a potential sport and it could take me places, because I had always been dreaming of going to Olympics, but I never used to know which sports will take me actually to Olympics. Ogalo hajaficha furaha yake baada ya kufuzu kusakata katika dimba la Olimpiki, akisema kuwa hayo yote yamewezeshwa na kujitolea kwa chuo kikuu cha Kibabii kuimarisha michezo na kunoa vipaji vya wanafunzi. Hata hivyo, lengo lake ni kuboresha kiwango chake cha mchezo huo ili kuweza kufanya vizuri zaidi ulimwenguni. Changamoto za ukosefu wa vifaa na viwanja vya kufanyia mazoezi vinambana, huku akihimiza serikali kuwekeza ipasavyo ili kuinua viwango vya mchezo nchini. Most of them, they usually form strategies that a lot of money get up being wasted, and then the sports people, they don't get help, you see. But if the money that is being allocated for sports, if it could be properly allocated, properly used, properly, Kenya would have been far in terms of facilities, because in the world Kenya is being recognized out there by everybody in sports. Kibabii haijatia fora tu katika mchezo wa taekwondo, bali pia katika mchezo wa riadha, huku Benson Motion akiwa amepata tiketi ya kuwakilisha taifa hili katika mashindano ya vyuo vikuu barani Afrika katika mashindano ya riadha yatakayoandaliwa jijini Marrakesh, Morocco. To me, I use these challenges to boost me or to motivate me during the competition time. However, I have the small challenges I'm having, balancing here and there, being in a class,
at the same time being in the training camp. Bear in your mind that here in Bungoma County is at bit low altitude than where I'm supposed to train. Personally, I train in West Pokot, Nichewet Best Training Camp. Kwa upande wake, makamu chancellor wa chuo kikuu cha Kibabii Isaac Odeo Ipara anasema kuwa chuo hicho kitazidi kuimarisha masuala ya michezo na kukuza vipaji vya wanafunzi. Lakini sisi kama chuo tumeamua pia tutamsaidia. Baraza la chuo limependekeza kwamba chuo kitafute namna ya kuwasaidia wanafunzi wanaowakilisha chuo kikuu katika mashindano ya hadhi kama hii ndani na nje ya nchi. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47 michezo, mimi ni Mike Kagwango. Shukran sana Mike Kagongo kwa taarifa hiyo kuntu kabisa, lakini mwanadada huyo Faith Ogalo tunamtakia kila laheri anapowakilisha taifa hili la Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki ya mwaka huu. Mtazamaji, sio hicho kikosi peke yake, kikosi kingine vile vile kimetajwa cha wanariadha ambao watakuwa wanawakilisha taifa hili la Kenya. Kuna rafiki yangu wa karibu sana ambaye atakuwa anawakilisha taifa hili la Kenya. Tutafanya mazungumzo naye kisha tuweze kujua yeye anajiandaa vipi. Kwa hivyo mtazamaji, ufai kuondoka kwenye 47 viwanjani. Hapa ndipo unapata virutubisho vya spoti kama hivi. Tuangazie taarifa nyingine ambapo baada ya miaka 40 mtazamaji, mbio za kitaifa za magari za KNRC, Kenya National Rally Championship, zitarejea leo hii katika eneo la Nyahururu, ambapo mshindi wa mkondo wa kwanza wa Guru Nanak Team Jesop anaazimia kusajili matokeo mazuri. Baadhi ya waendeshaji magari watakaoshiriki mbio hizo ni pamoja na Karl Flash Tundo, Onka Rai, Baldev Jager na Karana Patel. Mbio hizo kwa sasa hivi zinafanyika katika eneo la Nyahururu. Safi mtazamaji, mbio hizo tutakuletea taarifa hizo kwa utendeti mida ya saa 1, tujue nani ndiye alibuka kidedea kwenye mbio hizo. Tuangazie sasa soka ya NSL ambapo mechi kadhaa zilipigwa hapo jana, raundi ya 27, ambapo walikusanya ushuru kutoka kwa timu ya Mount Kenya. Hii ni baada ya kuwalaza mabao 2-0. Felix Odhiambo alifunga mabao hayo yote mawili kunako dakika ya 15 na dakika ya 26. Possible nirudi. Wewe sio striker. Wacha Gorngana maana ku striker. Anapuliza mpira. Aldo. Penalty hapo. Kuna. Yo ni afegi hiyo. Sio moto afegi. Moto afegi chukua. Aliua. Afegi. Captain toka nje. Kwenye mechi nyingine ambayo ilichezwa hapo jana mtazamaji, Vihiga waliwatesa Kibra All Stars. Ni baada ya Victor Ademba, Alex Imbusia na Dennis Wafula kufunga bao moja kila moja na kuiwezesha Vihiga kuipiku timu hiyo ya Kibra All Stars. Tulijua watadominate na tulikuwa tuko prepared kwa sababu tulijua hata tusipowafunga second half, tulijua hawezi kuwa na hiyo nguvu na speed yenye walikuwa nayo wenye wamekuja nayo. So tulijua to contain first half, second half sasa ndio tufunguke, attempts zetu zikuwe mingi kwa goli. Kwa hivyo hiyo ndio kitu at least imewaka kwenda KPL, ndio tunafightia sasa hizi. Hii team imekuwa KPL but kwa sababu ya makosa 1-2 ilibidi tushuke. Tumejaribu kurekebisha, ingawa hapa chini ni ngumu kushinda KPL kwa sababu
unaambiwa timu 2 ndio inatakikana kupanda, lakini ukiwa KPL unaambiwa timu 2 za mwisho, kwa hivyo unaweza jimanage. Zile makosa tulifanya tukiwa KPL ndio tunajaribu turudi huko tusizirudie, ndio kwa sababu unaona tunajaribu kung'ang'ana turudi KPL. I'm a little bit disappointed about the result because now having conceded from a corner kick of which was a throwing, and a team like Vihiga ukiwa wamepata a chance like that na wapatia advantage of us opponents, so ilikuwa ni kind of umepatia vijana wangu morale yao ikaenda chini, but all in all it's a learning process for the young boys. We still have to learn the toughness of the NSL side, so it has shown a big difference between Vihiga and us. Having gotten their chances, clear chances, we did not score, but they got the chances, they scored. Safi mtazamaji, hao ni vijana wa Vihiga ambao waliweza kupata tu ushindi huo mnono wa mabao 3-0 dhidi ya Kibra Black Stars. Kwingineko, timu ya Shabana iliweza kuirindima Vihiga Bullets mabao 2-1, na timu hii sasa hivi inafanya tu vizuri sana. Mechi hiyo ilichezwa katika uwanja wa Gusii Stadium, ambapo mwenzangu Wycliffe Siko alihudhuria mechi hiyo na sasa hivi anatupambanulia zaidi yaliyojiri uwanjani. Timu ya Shabana imeshinda kwa mabao 2-1 dhidi ya timu ya Vihiga Bullets ugani Gusii. Bao la kwanza lilipigwa dakika 30 baada ya kuanza kwa mechi hiyo, huku la pili likipigwa dakika 5 baadaye. Zikiwa zimesalia dakika 10 tu kuelekea kwenye mapumziko, timu ya Vihiga Bullets ikajipatia bao la kwanza. Nikiripotia TV47 kutoka ugani Gusii katika kaunti ya Kisii, mimi ni Wycliffe Siko. Safi mtazamaji, Wycliffe Siko moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisii. Mida ya saa 9 kamili, Gor Mahia dhidi ya AFC Leopard. Mwenzangu Jason Sagini tayari yupo katika uga wa Kasarani. Tutakwenda pale tusikie mashabiki wana nini kuhusiana mechi hii ya leo, derby ya 89, mara ya mwisho AFC Leopard ikishinda mwaka wa 2016. Mtazamaji, mwaka wa 2012 Gor Mahia ilipigwa marufuku kutokana na rabsha ambazo zilifanyika ugani Kasarani. Mtazamaji, kumbuka vile vile kuhusiana tuna derby hii ni mojawapo ya derby ambazo husababisha sana rabsha kwenye viwanja vyetu, lakini hapa studioni sikukosea nikikuahidi kuwa siko peke yangu. Ninao wageni ambao wamefika hapa studioni. Mtazamaji, ninaye Felix Manyara, mchanganuzi wa masuala ya spoti. Ninaye Obango Athanas ambaye anatoka Extreme Sports hapa studioni. Karibu sana Obango. Uko fiti? Hii Jumapili nakupelekaje? Nashukuru. Nashukuru kila kitu lazima ushukuru Mungu. Umepotea sana huu mwaka bana. Niko mzee. Niko. Ligi inaanza lini? Ligi bado katika mikakati ya kwanza, lakini tutawajulisha tu hivi karibuni. Safa. Felix, karibu. Unaniambia kazi ndio imekuwa nyingi. Tunapambana. Siku hizi Jumapili unaingia kazini, hata mimi nashangaa kunaendaje? Pesa ndio mingi. Ni hali ya kujenga nchi, na katika sijui nitasemaje kwa Kiswahili. Hii ndio period wala wanaitwa wahasibu na auditors wako very busy. So between now na June kazi ni mingi, lakini tunapambana. Kwa sababu ya kulipa kodi, kufile returns. Kufile returns, maana deadline ya KRA ni 30th June. So by 30th June we must have audited financial statements. Naam. Safi. Vitabu vya soka vya Kenya viko sawa ama kuna shida kidogo? I was privileged to see the documents za FKF. Na I could point out issues here and there, but since they were given an unqualified report, that is between them na the other ambayo ilishughulika. Ambayo ilishughulika. But
anyway, that is my opinion. Mimi haviko sawa kwa mtazamo wako. Yeah. Mambo hayako sawa kabisa. Yeah. Athanas, tunazungumzia debi ya 89 ya Kogalo, debi ambayo katika mataifa mengine mkondo wa kwanza wa mechi baina ya Yanga na Simba walikusanya shilingi milioni 23.6. Hapa Kenya tunajivunia shilingi milioni 5. Tunajivunia nani ndio mkubwa bana hapa Afrika Mashariki? Ni Simba, Yanga ama ni Gor Mahia na AFC? Nafikiri mambo yamebadilika. Hapo mbeleni ilikuwa ni dabi ya Gor Mahia na AFC Leopards ambayo ilikuwa dabi kubwa katika eneo la Afrika Mashariki. No. Lakini sijui nitasema ni uzembe wetu ama ni kutojua vile kuweza ile kucapitalize on marketing ya mechi. Ukitazama nimeweza kuangalia katika mitandao hivi leo, nikaangalia picha za Dar es Salaam na Nairobi, nikaona vile tofauti ni kubwa sana. Tofauti ni kubwa sana. Na nafikiri bado itatuchukua muda hata kuweza kuwafikia wale wa Tanzania. Muda unakadiria muda wa miezi mingapi ama miaka mingapi? Muda hata haitegemei miezi. Ni vile tunavyochukua ile hali. Manake tukiweza kutilia umuhimu wa kuweza kuiuza ile mechi, tunaweza fikia wale. Lakini umuhimu haupo. Kidogo uongozi wa timu zote mbili kidogo wamezembea upande waku. Manake hii ni nafasi kubwa sana. Manake dabi huja mara 2 kwa mwaka ama mara 3 labda katika yale ya mashindano mengine ya FKF Cup ama nani kama wataweza kutoka. Lakini la msingi kuwa ni dabi huja lazima kuwe na mara 2. Tutakuwa na mechi 2 kila msimu. Naam. Na ukiangalia niliweza kuhudhuria ile mechi ya kwanza, ile mechi ile mkondo wa kwanza. Nikaangalia zile loopholes zilikuwepo katika kuingia katika stadium, katika ile ticketing. Mambo yalifanywa kiolela. Leo pia nafikiri itakuwa vile manake utaangazia kuwa watu wale wataingia stadium bila kulipa, watakuwa ni wengi. Siwezi sema, lakini labda Leopards wataweza fanya tofauti. Lakini la msingi ni kuwa lazima tuangalie kuwa uongozi wa hizi vilabu mbili wanafanya nini katika ile kuweza Wakenya kila mtu amezaliwa akijua AFC Leopards na Gor Mahia. Lakini ukiangalia ukijaribu kuangalia labda ukienda ukivuka boda uende kule Tanzania, utaona mambo ni tofauti kuliko. Na sisi katika mpira tulikuwa tumepiga hatua ya mbali sana hapo mbeleni kuliko hata Tanzania. Wajua kinachonifurahisha sana kuhusiana na ligi ya Tanzania ni uwajibikaji ambao upo kwenye vilabu. Leo hii Simba atapigwa na Yanga, wale ambao wanaendesha operesheni za klabu hiyo wengine watajiuzulu, watasema sisi hatuwezi shuhudia timu yetu ikipigwa. Hapa Kenya mtu akishaketi hapo ashachukua uongozi hadi ile siku ambayo mkutano utaitishwa wa kumbandua ofisini. Nafikiri watu urithi wa uongozi wa hizi vilabu mbili, wale huwa wanarithi hizi vilabu huwa kidogo hawana ile mikakati ya kuwa wajua ni ile Shaman anatoka leo, mwingine yoaja anamaliza msimu wake, mwingine anakuja, mambo ni yale tu. Hakuna ambaye yule anayokuja kuwa na kusema kuwa leo Gor Mahia nataka kuiweka katika nafasi bora. Gor Mahia wamekuwa na nafasi ya kuweza kucheza katika mashindano ya Kiafrika. Wamekuwa na ile exposure ile ambayo inatakikana. Lakini management wise exposure hamna. Felix, tunazungumzia hii ni debi ya 89. Wewe kwa mtazamo wako, hivi vilabu jinsi ambavyo vinaendeshwa, mpira wa Kenya utakuwa hivi karibuni? Kivyangu napenda kuwa mtu mwenye ni optimistic, as in unakuwa positive. Lakini tena kwa maisha wanasema other than being positive ni vizuri kuwa realistic. Lazima tukue practical. Ukiangalia hivi vilabu na ukiangalia federation na ukiangalia hata KPL, hamna tofauti kubwa. Gor Mahia mkondo wa kwanza wakitandika AFC, gate collection ukiangalia na waliripoti around 1 point something million.
ukivuka uende Tanzania, first leg ya Simba na Yanga Kariakoo Derby ilikuwa na over 26 million. Kenyan 23 Kenyan shillings, not Tanzanian money. Kenyan money. Ukiangalia KPL nao wakiwa wanafanya tuseme kama ile gala, ukiangalia the money that they spend on administration expenses alone, SportPesa walikuwa wanapeana around 10 million. Ukiangalia administration expenses za KPL ni around 6 million. Hiyo ni admin peke yake. Hawajapatia vilabu pesa yao. Na prize money ni 4 million. 6 plus 4 ni 10. Na admin peke yake imekula 6M. Kumaanisha wachezaji hawatapata pesa nzuri. Hawatapata pesa nzuri. Na chairman wa CEO wa KPL ama secretary general wa KPL ni former player. Kitu ambacho anajaribu kuambia ni ati hatuna organization, na hata si kwa mpira peke yake. Unafanya governance and ethics from Monday to Friday. Sasa zile unaleta wanasiasa hapa hivi. Wanakuja wanakudanganya, wanakuambia ati hii deni tumechukua kutoka, tuseme for example kama ile bond ilikuwa floated kule Ireland. Tunasema hiyo pesa itakuja na tutaitumia namna hii, ati tutaintroduce sheria. Yet income tax ya 2015 is very clear on how we are supposed to use loans. Jamaa ambao wako kwa mpira na wala wako kwa siasa. Hamna tofauti. Kwa mtazamo wako, tunapozungumzia mpira humu nchini, kuna hawa wachezaji ambao walistaafu ndio huwa na nia ya kuendesha michezo. Tuangalie riadha, tuangalie soka, tuangalie kriketi, tuangalie mechi zote, hata raga. Hawa wachezaji ambao wamekuwa pale uwanjani, wao huja na ahadi za kuwa sisi wenyewe tutafanya nini, tutabadilisha mchezo. Huwa ni ukweli ama ni wakati ambapo sisi tunafaa tu kuchukua mtu ambaye hajahusika kivyovyote na michezo ili aendeshe mpira? Yawezekana? Sidhani background ya mtu inafaa kudictate kama anafaa kuwa tuseme kuwa katika uongozi wa mpira ama uongozi wa michezo. Zile ethics ambazo zina drive mtu, kwa maoni yangu, zinafaa kuwa pale. Manake KPL inaongozwa na former players. CEO ni former player wa Mathare. Obango will confirm that. The former player, but how is KPL run? Hiyo the Premier League. FKF iko na watu ambao wamekuwa kwa soka for some time now. Nick amekuwa na K-Sharks for the longest time possible. Na ameingia FKF, but results ziko kwa public. Kila mtu anaona performance ya FKF. Whether watakuja na financial statements ambazo mpaka mafuta wanasema ni nzuri, that is for them, but results ziko pale, everybody is there to see. Kwa hivyo mimi ethics za mtu, ikiwa wewe ni manager mzuri, manake tuseme for example kama manager wa KCB, why is KCB taking over every other firm? Kwa nini KCB na major shareholder ni serikali ina perform vizuri, na major shareholder wa tuseme kwa mfano kama National Bank ni serikali, na National Bank haiperform? Shida iko wapi? Labda utueleze. Shida ni ethics. Hawa jamaa hawana maadili na they don't have the interest of the people at heart. They are there to kuuza tu ama kujinufaisha wao wenyewe. Shikilia hapo. Mtazamaji, dakika hizi zikiwa tu zimekatika 27 baada ya saa 8 mchana, awamu ya kwanza ya 47 viwanjani, tungali tunapigia darubini debi hii ya mashemeji, debi ambayo itakwenda anza mida ya saa 9 kamili. Tutakwenda pale tupate picha za moja kwa moja. Jason Sagini tayari ashatua katika uwanja huo, lakini tupe ubashiri wako kwenye mitandao ya kijamii @TV47ke @_Clifford_ke. Sema nami kwenye mitandao ama kwenye mtandao wa Facebook @TV47 Kenya. Vile 22047 nambari ya kwangu ya Rafa hapa studioni. Kauli yako nitakuwa naiweka hewani, usinde mbali, manake tukirejea tutakuwa tunaangalia kikosi cha kwanza 11 ambacho kimeteuliwa na kocha ama makocha wa timu zote mbili. Usinde mbali mtazamaji.
Sadakta kabisa mtazamaji, na shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama 47 Viwanjani, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumapili saa 8 hadi saa 10 nikiwa na wadha wako Clifford Ndubi. Lakini safari hii tunaangazia debi moja kali sana katika taifa hili la Kenya, sawia na taifa la Tanzania na Uingereza. Mechi na madebi zinapigwa za aina yake, ambapo katika taifa la Tanzania Soweto ama Kariokoo Derby inapigwa Yanga na Simba mida ya saa 11. Uingereza mida ya saa 1 itakuwa ni zamu ya Manchester United dhidi ya Manchester City, mechi ambayo mtazamaji tutakuwa tunakupatia jinsi ambavyo itakuwa inatufikia kwenye chumba chetu cha habari. Lakini sasa hivi katika uga wa Kasarani mwenzangu Jason Sageni ashafika pale, tutakwenda pale, kwa hivyo usikue ama usiondoke, manake sasa hivi ningependa tuangazie kikosi 11 ambacho Anthony Kimani Bodo ameamini kitakuwa kinamenyana na Gor Mahia. Tunaye Benjamin Ochana, Colin Shivachi, Washington Munene, Robert Mudenyu, Robinson Kamura, Said Suma, Jeffrey Owiti, Collins Shijenje, Elvis Rupia, Austin Odhiambo, Vincent Oburu, wakikamilisha 11 bora. Watakaosaidia kutoka kwenye kiti Ezekiel Owade, John Wanda, Isaac Piegon, Musa Sada, Francis Manoa, Boniface Muhehe, Asel Ochieng. Hicho ndicho kikosi 11 Anthony Kimani Modo ameamini. Mtazamaji, Steve Pollack naye amechagua yupi mchumani. Tunaye Oliech, tunaye Apudo Momanyi, Joffrey. Huyu Joash anarejea kutoka kupigwa marufuku, ambapo amekosa mechi kutokana na kadi nyekundu ambayo alipata kwenye mechi ambazo zilipita. Juma Ouso ndio wanawashikilia katika kiungo cha kati watakaofanya mashambulizi. Clifton Mihelso, Muguna Omondi pamoja na Kipkirui. Kikosi hicho ni 11. Hapa studioni mtazamaji siko peke yangu, ninao wa magwiji na weledi wa soka ambao wanaielewa sana. Ninaye Athanas Obango, ninaye Felix Manyara. Athanas, kikosi cha AFC Leopard Anthony Kimani Modo amepoteza mechi moja kati ya mechi 5 ambazo amecheza. Amepata hesabu zake vizuri kwanza kwa uteuzi wa kikosi cha 11 kwanza? Nafikiri kawaida kama ukiwa kocha wa timu lazima utamaintain ile timu yako ambayo imekuwa ikupa matokeo. Nikiangalia nafikiri ameweza ku maintain timu yake, ingawaje kulikuwa na Munene kidogo alikuwa doubtful, na Shichenje pia alikuwa doubtful, lakini naona kuwa wote wameweza kujumuishwa katika kikosi ambacho wanaanza. Ukiangalia rekodi ya derby, kidogo alivyosema ndugu wangu hapa, form wake huwezi elewa. Maana mimi nakumbuka zile derby zote nimeona katika historia ya hizi derby, huwa mwenye yuko chini kidogo huwa anaamka. Lakini sio kawaida sana, maanake tuangalie Gor Mahia. Mara ya mwisho walishindwa kwenye debi hii miaka 5 iliyopita ni mara moja peke yake, na Gor Mahia kawaida imekuwa mbele kuliko AFC Leopard. Nafikiri ukiangalia fomu ya Gor Mahia wakati wamekuwa kichukua nyakwa hizi vikombe, nafikiri wamekuwa Leopard imekuwa na shida zake za kibini za kiusimamizi. Ukiangalia Leopards walianza kuvunja rekodi kuwa katika miaka 8 wamekuwa na makochi zaidi ya 20 na kitu, ambao si nzuri katika usimamizi wa mpira. Mwezi kuwa mnabadilisha makocha kila mara. Na sasa naona labda vile Kimani amechukua timu, nafikiri wampe tu muda, ataweza manake ni vijana wadogo. Ukiangalia kijana kama Austin Odhiambo amecheza Super 8 ile dini yangu kabla achukuliwe, alikuwa akichezea baba dogo Babes. Wakati ambapo unaona wachezaji wako wanaingia kwenye ligi kuu, wewe huisi vipi? Najisikia vizuri, manake Austin Odhiambo alivyotoka akaenda ile timu ndogo ya FC Leopards, FC Youth, akaweza kukuzwa vizuri, kocha ambaye alikuwa Boniface Ambani ambaye aliweza kuitengeza hiyo timu kabisa. So katika ile ukiangalia hiyo timu, utaangalia vijana Austin Odhiambo, Vincent Oburu, wao ni product wa ile youth team yao ya Leopards, ambao pia huwa hawaitilii maanani sana.
Ni jambo la kufurahisha kuona kuwa mchezaji anaweza toka katika ile timu ndogo akaweza kugraduate katika ile timu kubwa. Lakini ukiangalia mechi kama ya leo huwa ni vigumu kubashiri. Utategemea na tactical approach ambayo ile timu zitatumia. Ukiangalia ni mechi ni muhimu sana kwa Gor Mahia, mechi ni muhimu kwa AFC Leopards. Maana Gor Mahia lazima washinde, maana kumbuka Tusker walishinda jana. Na Tusker kushinda, Kakamega Homeboys pia wana mechi moja ambayo hawajacheza. Kumaanisha kuwa iwapo leo hii Gor Mahia itaanguka ama itateleza kidogo, basi Kakamega Homeboys watakuwa wanazidi kuwapa shinikizo sana. Kwa hivyo mechi ni ngumu kwa Gor Mahia. Lazima waweze kuhakikisha ndio waweze kuhifadhi ile taji tena. Lazima waweze kuishinda. Na pia ukiangalia derby kuna mambo yake, banta yake, bragging nini. So kawaida traditionally derby ni mechi muhimu sana. Hata kama walikuwa labda hawawani kikombe chochote. Ni mechi ambayo inasubiriwa. Ni mechi ambayo huwa kiwanja kinajaa kwa mara moja labda kwa mwaka. Ukiangalia Kasarani labda utapata labda takriban ya watu labda 20,000 watakuwepo pale. Ambayo haitakuwa sio mbaya sana kwa mechi kama hiyo. Lakini ni mechi ngumu kubashiri. Ni mechi ngumu kubashiri. Shikilia kauli yako hapo. Ningependa sana utupe tu ubashiri wako. Ijapokuwa unasema bado ni ngumu sana. Felix, tunazungumzia AFC Leopards, kocha Anthony Kimani Modo ambaye kati ya mechi 5 ambazo amecheza msimu huu ni moja tu ambayo wamepoteza. Huenda Steve Pollak leo akapatwa na mshangao, manake AFC vile inakaa hivi huenda ni vijana ambao wameamua msimu huu lazima tufanye mambo. Na kumkondo wa pili wamecheza game 5, Modo ameshinda game 4. But it's also important to know that kwa misimu 9 iliyopita wamecheza mechi 18, that is Gor Mahia na FC. Gor Mahia wameshinda 10, FC wameshinda 3, wameenda sare mara 5. Sasa sijui kama leo ndio FC wata break hiyo jinx ya kupigwa katika kila msimu wanapigwa na Gor Mahia ama itakuwaje. Lakini alivyosema form doesn't really matter kwenye derby most of the times. Lakini ukiangalia wiki iliyopita Soweto derby, Kaizer Chiefs walikuwa juu na bado walimtandika Pirates. Kwa hivyo hopefully leo kwa maombi yangu ni Chui watampiga Gor Mahia. Ubashiri wako? Ubashiri wangu 1-0 kwa faida ya Chui. Kwa faida ya Chui. Safi. Mtazamaji, tuangazie ama dakika zikiwa zimekatika 41 baada ya saa 8 mchana hapa studioni kuna mgeni ambaye amechelewa kwa sababu kumekuwa na msongamano wa magari katika jiji hili la Nairobi kutokana na mbio za Beyond Zero, lakini yashatua hapa studioni. Tuende kwenye mapumziko, ajiandae kuja hapa aweze kutueleza yeye anakumbuka nini kutokana na debi hii ya mashemeji ambayo hii tayari mashabiki washazungumza, makocha washatuma majeshi wao 11, dakika 90 ndizo zitakazoamua. Baadaye Jason Sagini picha za moja kwa moja na kuahidi tutazipata kutoka pale, usende mbali. Safi, 49 dakika ndizo hizo zimekatika baada ya saa 8 mchana. Awamu ya kwanza ya 47 viwanjani tunaifunga, lakini leo hii mtazamaji, kwa undani kabisa tunaangazia mechi ambayo ni babu kubwa, mechi ambayo ligi yote imesimamishwa ili kila mtu aweze kushuhudia timu mbili kubwa katika taifa hili la Kenya. Nazungumzia Gor Mahia dhidi ya AFC Leopards, AFC Leopards ikiwa nyumbani, Gor Mahia akiwa mgeni. Lakini ikiwa ni derby ya 88 ya 9 mtazamaji, Gor Mahia imeweza kushinda mara 18 ligi ya KPL, huku AFC Leopards ikipata ligi hiyo mara 12. Mtazamaji, msimu huu ni nani ndiye atakayeshinda kombe hilo? Je, Kakamega Homeboys wanatosha? Dakika
dakika 90 uwanjani, mtazamaji, ndizo zitakazoamua. Lakini katika bara ama katika kanda hii ya Afrika Mashariki kuna debi ingine ambayo inapigwa katika taifa la TZ ama ukisema Tanzania, ambapo ni debi ya Kariokoo. Yanga na Simba watakuwa wanamenyana mida ya saa 11. Katika ligi ya Uingereza, Manchester United ni mwenyeji wa Manchester City. Je, Ole Gunnar Solskjaer ataonyesha makali yake dhidi ya Pep Guardiola? Tutayangazia haya yote kwenye 47 viwanjani. Kikosi 11 bora kisha tajwa, huku Gor Mahia wakitaja chao. Steve Pollak akifanya mambo kuwa kuntu kabisa, akimwaminia Oluoch kwenye michuma, Apudo, Momanyi, Joash na Joffrey wakiwa ni walinzi, Juma Ouso wakiwa ni wale midfielders, Miheso Muguna, Omondi, Kipkirui ndio watakuwa wanafanya mashambulizi, wakiongozwa naye Steve Pollak ambaye ni kocha mkuu wa klabu cha Gor Mahia. Ubashiri wako ni upi? Ni 22047. Sema nami kwenye arafa kwenye mitandao ya kijamii @TV47KE, @_Clifford_KE TV47 Kenya kwenye mtandao wa Facebook. Bila shaka nitakuwa naweka kauli yako hewani. Kwa sasa hivi tumeungana naye Nurdin Taib hapa studioni. Nurdin, karibu sana. Asante sana. Ni msongamano wa magari umesababisha haya ama? Msongamano wa gari na kubadilisha barabara, zingine zimefungwa. So ilibidi nipite kwa nyuma mpaka upande wa Westlands kutokezea huko. Kabisa. Naam. Leo hii Gor Mahia dhidi ya AFC, ubashiri wako ni upi? Ubashiri timu gani itashinda, maana lakini hivi karibuni FC wamejirekebisha hiyo timu. Na wameshinda mechi kadhaa. Na wana mchezaji mmoja anaitwa Lubia. Ameanza kunawiri. Lakini shida ikiwa watammark vizuri, basi pengine mwingine lazima ahimizwe kufunga, maana ukishaanza kunawiri sasa kocha wengi watakuwa wanakuelekeza tu ya kwamba huyu kocha wa Gor Mahia atamwambia tu lazima ule ashiko kati wote ni kusudi, lakini wajua the more you concentrate kwa player moja, bila shaka kuna mwingine ambaye atakuwa amenawiri pale pale. Tunazungumzia debi ya 89. Wakati wenu debi hii ilikuwa inamaanisha nini, na ni kumbukumbu zipi ambazo unazo kuhusiana na mashemeji dabi hizi? Kuanzia mwanzo kwa kila wakati Gor na FC wakicheza hiyo mwezi nzima, inakuwa tu mazungumzo ni mambo ya FC na Gor Mahia. Na ilikuwa ikiweka motisha kwa watu kuja. Na unakuta nchi nzima wale branches wa hizi vilabu viwili kutoka Mombasa mpaka Kakamega, Kisumu wanajiandaa wote. Sasa unakuta kwamba nchi nzima imekuwa na motisha ya kutosha kusudi kila mtu lazima aje hapo. Kutoka Mombasa hivyo, lakini sasa unakuta kwamba kutoka Mombasa watu wanaenda kama debi ya leo, utakuta watu wengi kutoka Mombasa wanaenda kwa hiyo debi ya Dar es Salaam. Lakini wakati wote walikuwa kija Nairobi na Nyayo ilikuwa kijaa takriban watu 35,000 mpaka 40. Ilikuwa kijaa na wiki nzima, ilikuwa kazi ndio hiyo mechi. Na wajua katu sitaki kuleta dharau kidogo, lakini wachezaji walikuwa tofauti kidogo. Maana wale walikuwa na ghera zaidi ya kucheza, maana kila mtu anataka kushinda. Na walikuwa na wachezaji ambao vile ni majabali katika mpira wakati huo. Na lazima tukubaliane hizi vilabu viwili ndizo shina mpira nchini Kenya. Unadhani ya kwamba hadhi ya debi hii imeshuka hadi sasa hivi? No, imeshuka kidogo. Maana imeshuka, maana sasa ukiona kuanzia kati ya watazamaji 35 mpaka 40 na sasa ambao ipo maybe 20,000 hata usingine haifiki 20. So inakuta kama unaona watu wengi wamejiondoa, maana ile motisha au zile msisimuko wa mechi siku hizi hazipo. Wajua katu mechi ikianza kama about for almost 20 minutes stadium inakuwa imenyamaza, maana zile ngoma ambayo inapigwa pale inashangaza watu. Naam. Lakini sasa hiyo ndio vitu ambavyo imefanya kidogo hiyo hadhi imeenda chini kidogo. Sio kama vile awali. Awali ilikuwa mpaka stadium watu wanachunga stadium usiku kucha. Maana kila mtu asitokezee na mambo zake za huko na huko. Na hata mipira nakumbuka tulikuwa tukienda Sports House kununua mipira 4. Mimi nikiwa pale na afisa wa Gor Mahia na afisa wa Leopards kuhakikisha kwamba tumenunua mpira kutoka kwa hiyo duka na tunachukua tunapeleka kwa dressing room. Hizo wajua ni psychological za mpira ambao ndio inaleta utamu ya mpira. So ilikuwa hivyo sasa wajua. Maana awali kule ilikuwa mpira moja na saa zile mkilemewa unaambia mchezaji wako apige nje kule kwenye crowd, na crowd ikienda pale kuna mtu tayari na kisu anaitoboa sasa.
Sasa wajua ikishatobolewa hakuna mechi itaendelea. So hizo ndio vitu ambazo lakini baadaye tukarekebisha mpaka ikawa hivyo, lakini hadhi imeshuka chini kidogo. Wajua mara mwisho Gor kucheza na Esperance ndio watu walijaa hapo 60,000. Lakini baada hapo sijaona watu kifika kiasi. Sijaona hata Harambee Stars haijafikisha hiyo. Ni nini ambacho kinafaa kufanyika ili kuregesha tu hadhi ya mechi hizi katika taifa hili la Kenya? Kuna timu ambazo zinatoka maeneo moja, hususan katika maeneo ya magharibi mwa Kenya. Kuna timu ambazo zinatoka tuseme kama the Sugar Derby, tulikuwa na Sony Sugar na Chemelil, lakini sasa hivi hatuoni hata wale wakicheza, hamna lolote ambalo linazungumziwa. Hapa Nairobi kuna timu nyingi zinacheza kwenye ligi kuu, lakini hatuzungumzi. Wajua tatizo ambalo imekuwa sasa kwa vile hizi vilabu hazina muundo msingi. Wao badilisha kila siku na kubadilisha wachezaji. Chukua kama FC Leopards I think miaka 2-3 iliyopita walifukuza wachezaji 17 wote. Sasa wajua ukifukuza wachezaji 17 wote lazima uanze upya. Na ukianza upya sasa na kila wakati timu ikishindwa watu wanaanza kuvunjika moyo. Lakini wakati wa nyuma lazima kila wakati federation ikifuata hizo vilabu vyote kuangalia kwamba at least structure zao ziwe pale. Lakini sasa ukichukua leo na wajua kama wakati Kibero alikuwa kwa hiyo timu ya FC Leopards alipeleka paka kilele ya juu, alipotoka kuna mwingine alichukua vile mpaka msimu mzima. Lycos na Gor Mahia hivyo. Hata Reunion ilikuwa hivyo. Walikuwa na mkufunzi ambao anakaa msimu mzima. Lakini sasa hii wajua kila wakati inabadilishwa. Ukigonga mechi 5 ukipigwa 3. Alafu vile nadhani kitu kingine imechangia mambo sio ya dirisha na milango katika uhamisho. Utakuta mchezaji pengine amechukuliwa na kucheza maybe half of the year. Tena mwingine anamchukua nampeleka pale. Alafu unakuta kwamba vile wakufunzi wanakuwa na mambo tofauti. Hapa pengine amepewa structure system tofauti, akaenda pale kwingineko tena vile. Hiyo nafsi yangu naona kama imechangia kidogo kwa hizo vitu, maana yake hakuna ile ya kwamba player anaenda vile alikuwa na hiyo msingi yake. Safi. Shikilia kauli yako hapo mtazamaji. Ahadi ni deni, na bila shaka mimi nahitimisha deni hiyo mtazamaji. Sasa hivi hapa studioni tunaangazia hili swala ama mechi hii ambayo dakika 3 zijazo itakuwa inapigwa katika uga wa Kasarani, Gor Mahia dhidi ya AFC Leopards, ambapo mwenzangu Jason Sagini yuko pale. Naarifiwa kuwa mashabiki wamejaa pomoni. Jason Sagini, hebu tupe taswira kamili ya jinsi ambavyo hali iko katika uga huo wa Kasarani. Safi, bila shaka mtazamaji, ukisikia nyuma yangu kidogo kuna kelele aina yake, manake sasa hivi inasalia kama 2-3 hivi tuweze kwenda moja kwa moja ngoma hii ya derby 89 inaweza kuanza kati ya Kogalo kwa Gor Mahia na timu ya Ingwe FC Leopards, ikiwa ni derby la AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia. Derby 89 hapa kuazimia tu kushinda katika derby hii, ndio kama namba kwa ni gwiji katika makala haya ya derby hili la mashemeji. Sasa hivi inasalia kama 5 hivi tuweze kusakata ngoma hii kwa leo kutoka uga huo Kasarani. Mimi jina langu ni Jason Sagini, niko hapa kwa ajili ya kumtazamaji na kufahamisha matokeo yanayojiri hapa. Manake ukiangalia nyuma yangu hapa mashabiki tuna Kogalo FC Leopards kumradhi, na sehemu ya pili kwa kushoto wangu hapa ni washabiki wa timu ya Gor Mahia. Nizungumza na mashabiki kujua wanahisi katika mechi ambayo inakuja juu tu kwamba je, wanahisi kwamba ngoma ya leo huenda wakaibuka. Kama ukiangalia katika kikosi cha Kasambongo ama kumradhi katika kikosi cha mkufunzi Anthony Kimani kuna wachezaji wao kidogo wazuri sana. Mzungumzie kama vile mshambulizi wa timu ile Elvis Rupia ambaye amepiga magoli 9 kufika sasa hivi ndani ya ligi kuu ya Kenya ya soka sasa hivi. Katika upande wa timu ya Kogalo pia kuna mabadiliko kadha ukiangalia kuna mchezaji ambaye anarejea katika timu ile, namzungumzia beki wa timu hii muda mrefu Berlin Wall Josh Onyango. Pia kuna Clifton Yeso ambaye anarejea katika timu ile ambaye ni winga wa kushoto wa timu ile ya Kogalo. Sasa hivi uwanjani wanakwenda kidogo zaidi kuweza kuingia katika uwanja sasa hivi kuweza kuanza ngoma leo majira saa 9 kamili kutoka uga huo Kasarani kuweza kufahamisha basi wanaisikia katika ngoma ya leo. Nizungumze na mashabiki wenye kujua hisia zao ni zipi wanapoelekea katika ngoma ya leo. Je, wanahisi kwamba huenda wakashinda ama labda huenda wakapoteza? Wewe kama shabiki ukaweza kupiga na ningeweza kusema je, mechi ya leo unasikia huenda mtaibuka washindi ama inakuwaje? Bila shaka obvious lazima tuwakula juu motisha kwanza tuko nayo, sababu leo kuna motisha. Ukiona mashabiki tumetokea kwa wingi, pia basi yenye tumeyakwaya nadhani itachochea maplayer kuperform. Na pia si lazima tuje shukrani, pia tumejitokeza lazima approve. Ndio Kogalo katika derby la mwaka jana mwezi Novemba mlirusha sana mawe nyinyi mashabiki wa Leopards. Je, wakati huu
mtapunguza vipi maana kiaswa vurugu sio mzuri, hooliganism sio mzuri katika football ya kisasa. Hizo vitu za kitambo ambao watu wajua ile football ndio unapigana kwa ground. Sasa unaona kuna watoto wadogo wamekuja pia, hakuna haja tuvurugane kwa mawe. Juu tukuvuruga kwa mawe nasi pia tear gas irushwe, maybe wazazi wamekuja na watoto. Kuna watu wazee ambao hawezi kimbia, maybe tear gas sio vizuri kabisa hooliganism. Mechi ya leo labda unataka kama itaishia kwa ushindi wa magoli mangapi hivi? Siwezi kwa magoli lakini FC itashinda. Sijui magoli watashinda. Tutashinda lakini magoli sijui. Safi, wewe ni shabiki mmoja huyo wa timu ya Kogalo, wa timu ya Ingwe hapa. Nijua pia nasemaje maana ukiangalia mashabiki ni wengi hapa mtazamaji. Timu ya Ingwe, timu ya Kogalo hapa kutafuta tu ushindi wa 29 Kogalo kwa timu ya Ingwe. Wewe kama shabiki wa timu ya Ingwe leo, je, ushindi unaelekea pande gani? Lazima leo tustopishe rege. Leo tunaamini ya kwamba leo tunalipisha kisasi. Na leo 2 mtungi. Majina kamili na mechi ya leo unaiona vipi kama derby na pia shabiki timu ya Ingwe? Majina kamili ni Haji Wesonga. Nasema leo tunapiga mashemeji kama kawaida yao. Leo lazima tufanye revenge. Rege tunasimamisha leo ni 3 bila. Swala vurugu hapa katika derby lililopita mwezi Novemba mwaka jana kulikuwa na vurugu kama kuvunja viti. Derby la leo labda nyinyi kama mashabiki mnaazimia kupunguza makali haya kuleta vurugu katika uwanja wakati wa mechi. Amna leo hatufunji chochote wala hakuna vurugu, leo ni amani. FC na shemeji ni timu moja, ni nyumba moja. Wacheza kama watoto wa nyumbani, hamna vurugu wala kurusha mawe wala kuvunja viti. Manake FC kama sisi hatuna sponsor. Sasa lazima tuwe wapole, tutacheza kadri ya uwezo wetu. Tangu mwaka 2016 hamjawahi piga Kogalo. Je, leo mtamaliza kiu cha miaka 4 ama inakuwa kitazidi kwa miaka 5? Katika uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tunaamini ya kwamba leo lazima tulipize kisasi ya miaka hiyo mitatu kwamba huwa wanatupiga kila wakati. Ndio mashabiki hao mtazamaji wako timu ya Ingwe hapa wanasema kwamba kwa leo wapo nganga. Nakwambia leo ni msisimko, leo nakwambia timu kubwa. Tuko na baba, tuko na Wycliffe Oparanya mwenyewe kama na watu wa Kakamega County, lazima leo tunapiga 3 mpira. Mashabiki lazima watatii leo bwana. Sana hamna kuvuja viti wala hamna wasiwasi. Mpigeo game ni safi kabisa. Leo tunajivunia, leo tutashinda. Kiboko ni ile. Na kwa mwanzo kidogo uraisia kadha wa kadha hapa. Je, unataka kusema gani kuhusiana na mechi ya leo? Leo mechi ni ile, kiboko ni ile tunawapiga mwaka ule na leo ni ile kinaeleweka. Wewe ni shabiki wa timu gani? Home, mashemeji bana. Safi mtazamaji, ni shabiki huyu wa timu ya Ingwe hapa. Kuna mwingine hapa anaweza kujua hisia zake hizi katika mechi ya leo. Je, mwenzangu waitwa nani haswa na wewe kama shabiki wa Ingwe? Mechi ya leo unaona vipi? Hii mechi ya leo naona iko sawa sana. Na ninaomba ushindi, naombee si ushindi. Timu yetu ya nyumbani, watu wako na respect na watu wako na umoja. Naombea ushindi sana. Ukiangalia kikosi cha Ingwe kwa sasa hivi kuna mshambulizi mpya Elvis Rupia, magoli 9, amefunga 5 katika mechi zilizopita katika timu hii ya Ingwe. Leo labda huenda kafanya kwenda na huenda leo akakishia makali. Sasa leo ndio mambo iko sawa. Sisi tunatarajia kuwapiga 3-1. Tunapiga goro 3-1. Hiyo ndio ushindi wetu tunatarajia leo. Tangu mwaka 2016 hamjawahi laza Ingwe Gor Mahia. Leo labda mnaweka kando, leo tumejipanga kisawasawa na tunajua wachezaji wetu wako sawa. Mpaka sasa tuko na kocha mpya ambaye kwamba tunamwamini na ako sawa, na tunaamini tutaweza kushinda ushindi wa leo. Iwapo kusema kwamba kwa leo bahati sio upande wenu, mpoteze, mtaenda vuruka katika uwanja. Hatuwezi furuka, lazima kuna mshindi na kuna kushinda na kushinda. Lazima tu accept ile tumepata, hatuna shida yote. Lakini ushindi tunatakia FC na tunajua tutashinda kwa leo. Shabiki mmoja huyu timu ya Ingwe hapa anaweza kujua mwingine hapa anasemaje? Wamevalia pamba ambayo ni ya samawi na michirizi nyeupe hapa. Ndio jezi maalum hii ya timu ya Ingwe AFC Leopards sasa hivi. Ukiangalia mwenzangu, jina lako kamili na mechi ya leo unaona vipi? Jina lako kamili ni Chris Musa. Mechi ya leo ni ushindi nataka. Mara mingi sana mmetushinda lakini leo mara hii ni ushindi. Ukiangalia vurugu katika uwanja leo labda kuna vurugu yote ambayo itatokea. Leo naona kuna salama sana. Sioni kama kutakuwa na fujo. Una imani na kikosi cha mkufunzi Anthony Kimani? Niko na imani nacho kabisa. Hata wakishindwa sijui nitafanya, lakini wakishinda haya naweza nalo kwa uwanja. Utabiri wako kwa mechi leo, utabiri wako kwa ufupi tu. FC 2
Weri One amesema kwamba FC Leopards mawili Kogalo goli moja. Sijui wewe mtazamaji hapo nyumbani unaisikia mechi ya leo? Sadakta kabisa mtazamaji, picha za moja kwa moja, mashabiki wameshikwa na madadi tayari kushuhudia dakika 90 za burudani ikiwa ni ya soka, na leo ni leo, msema kesho bila shaka mtazamaji ni muongo. 22047 tupa kauli yako hapo, nipe ubashiri wako, nitakuwa nauweka hewani pindi tu muda utakapo niruhusu. Lakini hapa studioni tunaangazia debi hii, Nurdin Taib Obango pamoja na Felix wakitupa tathmini kamili ya mechi hii. Felix, Anthony Kimani ni kocha mchanga sana, amechezea vilabu tofauti katika ligi ya KPL. Ni nini tofauti ambacho ameleta kwenye AFC Leopard? Anthony Kimani Modo kama anavyojulikana kule mtaani, is a good man manager. Ni ule kitu ambacho ameleta kikubwa sana kwa vijana wa chui, wengi ni vijana wadogo. Tofauti ya kimweka kati yake, tuseme kwa mfano na mchezaji kama Elvis Rupia, difference ni kama miaka 7 ama 10, si difference kubwa, ni kama ndugu yao mkubwa. So jamaa ameweza kuwa motivate, and that's why venye Kansambungo alienda, unaona ni kama matokeo yalibadilika sana. Tactic za football ni zile. So he's a good man manager na amemotivate players wake. That's why out of the 5 games zimechezwa second leg, Modo amepata 4 wins. Yeah. Na Obango, tuangazie makocha wachanga, nafasi yao kukuza soka na kupeleka soka kwenye viwango tofauti iko vipi sasa hivi katika dunia sasa ya soka ambayo tunaishi? Ni vizuri kuwa, manake lazima katika coaching pia lazima kuna transition ile. Transition lazima muhimu. Yule anaondoka, wengine wanakuja wachanga waweze kunini. Lakini kitu jambo la msingi kuwa ni kuweza unaweza kulani kutoka kwa wale makocha wamekuwa pale, wale manake coaching uji kwa coaching tu just umeretire mpira. Kama ni mchezaji umechezea timu tofauti, unaweza kulan katika zile wale makocha wale wamekuwa wakufunzi wako. Una pick 1 or 2 katika zile mambo ambazo wamekuwa kikupatia. Hivyo ndio vile unakuwa katika learning. Na nafikiri katika ukiwa coach, katika wewe ukiwa bado ni mchanga, kuna labda ile pressure itakuzidi. Na vile utakavyo kumiliki ile pressure ile ni muhimu sana. Manake Kimani hajakuwa na experience ya coaching katika kutoka chini mpaka kule juu. Nafikiri alistaafu, kafanya zile course kidogo, akaweza kujiunga na FC Leopards. Ana ile experience ya kuwa sasa amekuwa ni kocha kwa muda mrefu. Na ndio tuseme ndio ameanza na timu kubwa. Na Nurdin, iwapo Anthony Kimani Modo atapigwa leo hii, unadhani ya kwamba inaweza kumsababishia madhara kidogo katika jitihada zake za kujikuza kama kocha tajika katika taifa ile la Kenya? Sioni kama maafisa klabu na mashabiki hawatamuingilia. Sioni kama itamdhuru. Anaweza baada hiyo mechi atakuwa, maana I think hiyo ni mechi yake kwanza kubwa ya derby. Na mimi nadhania kwamba bahati mbaya akipoteza mechi, sidhani kama itamdhuru zaidi. Bora tu maafisa na mashabiki wasimuingilie. Wajua kisha muingilie itamdhuru, itamtatanisha hapa na pale. Atakuwa confused, sasa itamletea shida kwa karia zake. Mashabiki wa Gor Mahia na FC Leopards kwa kocha mchanga kama Kimani, sio wengi wanaelewa yeye ni mchanga. Wao wakishaenda pale wanajua huyu ni coach. Hawataangalia historia yake. Mimi nilisema hatua ile amepiga ni hatua nzuri sana. Maana ameanza kazi yake ya coaching akiwa ameanza na timu kubwa. Ile hali mtu mwingine huanza na timu ndogo. Anaanza labda akiwa na assistant nini akiwa, lakini yeye ameanza na timu kubwa na tayari ameanza kuonyesha kuwa yeye anaweza kuwa kocha mzuri. Maana baada na safari ndefu anaweza. Lakini ukiangalia vile anavyoistamili ile timu na ile vile anavyo handle wachezaji, nimesema kuwa kocha ni vile una manage wachezaji.
man management ukiona makocha wengi wale wameweza kufaulu ni vile unavyorelate na yule mchezaji. Unaweza kuwa na mchezaji uko na yeye lakini ana shida fulani lakini wewe unapuuza tu kila mara unamsukuma. So ndio unaona wale kina Guardiola kina nani huwa the relationship na mchezaji inakuwa ni very very important. Huyu mchezaji ukiweza mka karibu na muelewe na uweze aweze kuelewa nini unachotaka itakuwa rahisi sana mchezaji kucheza. Safi. Felix, tunazungumzia derby ambayo miaka hizo ilikuwa derby, tuangalie tu kwa wale wakufunzi ambao walikuwa enzi hizo walikuwa wanafanya derby inavuma. Tuangalie derby ya Manchester na Arsenal ikicheza na Manchester, unajua ni Ferguson dhidi ya Arsene Wenger, wakaondoka. Yupo Ole Gunnar Solskjaer dhidi ya Pep Guardiola. Tuna Yanga, tuna hapa Kenya. Ukiangalia hapa Kenya hadhi ya derby imeshuka. Uingereza Manchester derby imeshuka hadhi yake pia. Unadhani kuwa ile transition ambayo huwa ipo wakati ambapo makocha hawa wanatoka inaathiri pia mashabiki kukosa imani na timu na wao kukosa tu ladha na timu zao? Mwanzo sidhani derby ya Manchester imeshuka. Kitu ambacho kimeshuka ni manake leo Old Trafford ni sold out. Would make sure ni sold out. Kwa hivyo revenues za Manchester leo zitapanda. Derby ambayo imeshuka ni hapa nchini, hapa nchini ni kwa sababu ya organization na kule na ufisadi tu mwingi. Manake kama leo hicho kiwanja nilivyoangalia hatujafika hata 10,000. Hatujafika 10,000. Hata 10,000 ni bahati. Manake we don't hype our matches, we don't sell our matches. Our product is not the best, but if you have serious marketers, you can sell that product. Manake kwa mfano kama PSL. PSL is not the best league in Africa. But wanavo hype ile Soweto Derby. Soweto Derby wiki iliyopita walikuwa na over 80,000 fans kwa uwanja. Same day ambayo El Clasico ilikuwa inachezwa, El Clasico walikuwa na 71,000. Difference ya 9,000 fans. Ni nini ambacho Soweto Derby walifanya vizuri zaidi ya wale jamaa wa huko Europe? That is what we need to copy. Mashabiki ndio wanafeli mpira wa Kenya, Nurdin? I think so, manake wao uchangia. Wajua kija wengi kuweka motisha na kushangilia timu vile inapeleka ile hadhi juu. Na kama wasipokuja sasa kiwanja ikiwa tupu mnachezea nani sasa? Alafu zidi hapo vile wajua wachezaji vile japo utakuwa na mkufunzi au coach mzuri na vile player lazima uwe na mtindo wako kucheza vile ya kufurahisha mashabiki ndio wavutie. Sasa kama unaona kwa Yanga kuna player moja I think wamempata ana machachari mengi sana lakini player mzuri. Sasa ile machachari vile inavutia mashabiki kurudi katika stadium. Na vile player binafsi wajua player binafsi kwa pale ukienda ku attack si utangoja kwamba kocha akwambie funga. La, ni wewe mwenyewe lazima uwe na tajriba zako na fikra zako kuona kwamba utafanya nini pale. Na mpira sasa wajua nikiona sasa wajua wachezaji ambao wale wanakshi hawako wengi. Hawako wachache sana. Lakini vile wachezaji wawe ukiwa na bendi nzuri ikipiga muziki mzuri si watu njaa katika ukumbi. So football inakuwa hivyo. So wachezaji wakiwa vile ambao ni wazuri, wana mitindo tofauti ya kucheza itavutia watu. Lakini pasipo hii itakuwa ni vigumu kuvutia. Na Mabango ulivyosema makocha zamani katika derby kulikuwa na makocha wawili kutoka Uganda. Mmoja Robert Kiberu na mmoja David Otii. Ambao David Otii alikuwa kocha wa Gor Mahia, Robert Kiberu ni Waganda si wa Kenya. Walikuwa wanaangaziwa sana. So unapata ile derby, ile hyping ya derby. Alivyosema mimi nilisema kuwa tuswalo ile pride yetu. Tupige safari mbili tuende hapa chini Soweto. Tuulize wale jamaa ni nini tunachofanya ambacho sisi hatufanyi tuweze kunini. Kusoma si kitu, kusoma ni bure, kuelewa ni understand kitu ni bure. Utaenda pale ulizwe, fanya benchmarking ujue mbona derby hata sisi wa Kenya ikiwepo tunaiona ya Soweto. So Pirates wanacheza na Kaizer. Sisi unapata kila mtu pia anataka kumuona kama sasa wanaanza kuvutiwa manaki kuna mchezaji wa Kenya anacheza katika Kaizer Chiefs. Lakini ni nini tutakachofanya kuweza kuwa na derby? Angalia tunaangalia stadium vile iko wazi. Kila mtu anasema derby. Derby inafaa kuwa hakuna hata nafasi
Friday by Wednesday matangazo yanasema sold out, hakuna tikiti. Watu sasa wajipange ule atakavyoenda katika stadium, lakini bado tuko na shida. Hizi vilabu mbili lazima zikae chini, zilete professionals waweze kuwasaidia ku market product. Hii ni product kubwa. Hii ni nafasi kubwa ya kuweza kuuza zile rights, kuweza kuuza zile, peana nafasi kwa makampuni kuweza, na hiyo ni revenue. Sasa saizi wote hawana na wafadhili. Hawana. Na mechi ya leo ingeweza kuisaidia hata Gor Mahia, ingeweza kusaidia hata FC Leopards katika kuweza wale wafadhili kuweza kuja on board kuangalia, lakini hawezi kuja kuona stadium ambayo ina watu. Haina watu. Maana wajua Katuo by 3:30 tushafunga milango. 3:30 tushafunga milango sasa. Maana fully packed. Tushafunga 3:30, wale ambao wamebaki nje watangoja 10%. But 3:30 all doors locked. Team sasa wanaanza kuprepare kuingia kiwanjani. Maana hata ukichukua timu mechi kama ya El Merreikh na Hilal, that's another imepigwa mpaka mashabiki walikuwa wamejaa. Lakini hapa Kenya kuna shida. Inamaanisha nini kwa maisha ya vilabu hivi? Wana vikakaa sana. Hivi vilabu vyetu, if we are not careful, Tanzania wamekuja the other day na wametu overtake. Na I can tell you for free, hiyo derby ambayo mwenzangu amesema hapa ya Omdurman ya Sudan, ya Hilal na El Merreikh, hatuwezi tukafikia ile derby. If we want the best, there is no harm in copying. There is no harm in copying. Kuenda tu, hata Obango anasema tuende South Africa. Jamaa wa KPL ndio wakuja na structure 16 teams, walienda kubenchmark kule Afrika Kusini. Ni kama hawakusoma. So maoni yangu ni ambao wana take over uongozi wa mpira, hata tusiende mbali. Tuende tu Tanzania, ile Vodacom League. Tuwaulize hii Kariakoo derby, what do you do ndio hii game inajaa. It doesn't harm kuangalia jirani yako anafanya nini. Maana yake huu si mtihani. It's for the betterment of our own league. Nikiangalia Obango anafanya nini ndiye endelee katika maisha yake, nikikopi, at the end of the day sisi wote tunafaidika. And that is what we want for our league. Safi mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja, picha kutoka ugani Kasarani ambapo AFC Leopard inapiga dhidi ya Gor Mahia, AFC Leopard ikiwa nyumbani. Hadi sasa hivi mtazamaji, picha ambazo tumezipokea kutoka pale hazifurahishi sana, maanake mashabiki pia hawajajitokeza kwa kiwango ambacho tulikuwa tunatarajia. Lakini hata hivyo mechi lazima ipigwe 0-0, dakika ni 90 ambazo zinaamua. Tukisalia papo hapo kwenye masala ya soka mtazamaji, kuna shutuma ambazo zimekuwa wiki hii, masala ya upangaji wa mechi. Tunazungumzia swala la match fixing ambapo vilabu tofauti katika ligi ya KPL semekana kuwa vimekuwa vikishughulika ama vimekuwa vikishiriki katika masala ya kuandaa mechi na kupanga mechi, ambapo pia kampuni za kamari zimehusika pakubwa. Hili linamaanisha nini kwa vilabu hivi humu nchini, na tulikosea wapi na ni wapi ambapo tunafaa kurekebisha ili kuzuia vilabu hivi kuweza kupanga mechi zaidi na kujinufaisha tu wao wenyewe kwa wenyewe? Haya ndio masala ambayo tutaangazia baada ya muda usio mrefu. Sinde mbali, 18 dakika ndizo zimekatika baada ya saa 9 jioni. Safi mtazamaji, dakika 30 zijazo tutakuwa tunatamatisha 47 viwanjani, mechi bab kubwa ikipigwa kutoka ugani Kasarani, AFC Leopard dhidi ya Gor Mahia. Nimekuuliza ubashiri wako kwenye mitandao ya kijamii. Naona kauli zenu nitakuwa naziweka hewani muda utakaponiruhusu, lakini sema nami kwenye Facebook TV47 Kenya, kwenye mtandao wa Twitter @TV47KE @_Clifford_KE. Bila shaka hiyo kauli yako nitakuwa naiweka hewani. Siku za hivi karibuni ama wiki jana tumeshuhudia tetesi fulani kuhusiana na vilabu kuhusika kwenye
upangaji wa mechi, baadhi ya kampuni za kamari zikishutumiwa kuwa zinasaidiana na baadhi tu ya wachezaji, wakufunzi na wanahabari tofauti ambao huenda kuangazia na kufuata mechi hizi kwenye viwanja mbalimbali. Lakini mchezo wa Kenya na vilabu tofauti vikiwa vimetajwa, tunaangalia hili linamaanisha nini kwa ukuaji wa mpira wa Kenya? Tulijipataje hapa kwenye hili swala la kuruhusu mechi zipangwe na kampuni hizi za kamari? Athanas Obango, ninaje Nurdin Taib, Felix Manyara hapa studioni wakitusaidia kuelewa hayo yote. Kauli yako irushe kwenye 22047. Takuwa naiweka hewani. Athanas, tulifika wapi hapa ambapo tunaruhusu mechi zipangwe na ina athari gani kwa ukuaji wa mpira wa taifa hii? Nafikiri jambo la msingi lilikuwa ni wakati hizi kampuni za kamari zilizoingia kwa Kenya. Ilikuwa ni jambo la kuhakikisha kuwa watu waamke wajue sasa mechi za KPL. Hata kulikuwepo mpaka mechi za NSL zilikuwa zinawekwa katika hizo betting. Lakini muhimu ni kuwa hali ya economy, hali ya mchezo Kenya, usimamizi wa mpira kidogo umerudi chini. Ni katika ile kuweka zile mikakati ya kuweza kuepuka na ili ni janga, manake mchezaji kishafika mahali klabu yake haiwezi mlipa mshahara. Na kuna mtu anakuja pale anamwambia mimi wewe kama goalkeeper ukiachilia bao 3 tutakupa 300,000. Mbona sifanya vile? Manake ni survival. Ile professional, the ethics of professionalism zimetoka. Sasa amerudi, sasa yeye ni kama yuko jangwani sasa. Ni kama yule simba ambaye anatafuta vile atapata chakula. So ni jambo ambalo wakati ukiangalia hata ligi yetu, wakati hizi kampuni zilizokuja, ilikuwa ni wao wakae chini, waweke mikakati, wachezaji, wasimamizi, wachunguzwe kabisa. Mchezaji asiruhusiwe hata katika wawe kuna ile monitoring system ya wachezaji, whereby hakuna mchezaji yote anaweza kufanya ile betting. Tunazingatia haya kama taifa? Hatuzingatii. Kama angalia sasa hizi timu, ukiangalia hizi haya mambo ya kuuza mechi, si wa Kenya wanaifanya, ni watu wanatoka nje. Naam, nimekuwa nikisikiza kanda hiyo hapo jana. Ni bara Asia. Bara Asia sana. Wao ndio wamejaa hapa, manake inafanywa hapa, lakini wanaofaidika ni wale wako kule nje. Naam. Ndio biashara inaendelea sasa hizi. Kuna agent wao hapa ambao wanafanya hiyo kazi. Ambao yeye kazi yake ni atashika mchezaji 2 3 aenda wasungumzie nini. Huyo mchezaji pia labda elezewe 2 3. Utashangaa. Hata juzi nimemuuliza kocha fulani nikamuuliza vile ulivyofungwa. Hapana. Inaonekana ulipanga. Inaonekana labda akaniambia mimi hata sielewi bwana. Ule mchezaji wajua saa zingine unaweza pata kocha hata hana habari. Naam. Kocha hata hana habari. Mambo yanavyoendelea. Lakini unapata kuna wale wanapitia kwenye kocha. Naam. Na kuna wale wanapitia kwenye wachezaji direct. Ama kuna katika ile timu kuna linkman wao ambaye yeye atazungumza wachezaji 2 3, anambia iko hivi na hivi. Baada ya mechi kuna vile unajua wachezaji wa mtaani wanaambiana. Na labda alishapata ile advance payment kwa njia ambayo labda hata si kwa simu yake ama kwa nini. Kuna vile tayari labda kuna so yeye atekeleze yale mambo. So mimi nailaumu sana KPL. Kenya Premier League na shirikisho. Manake inafanyika under your watch. Wewe umechukua si leo ama si jana, ndio leo tumeanza kuona hizi. Wakati Homeboys waliandika barua wakasema mambo yanafanyika, federation ilichukua hatua gani? Walinyamazia. Haya, KPL walifanya uchukua hatua gani? Hamna. Mambo ilifika mpaka shirikisho kuu FIFA. Wao ndio walichukua hatua.
Sasa kwa FIFA Nurdin, ni hatua zipi ambazo watachukulia taifa la Kenya iwapo hili halitathibitiwa kikamilifu? Mwanzo wajua wataadhibu wachezaji, lakini kitu ambayo itakuwa kienea sasa lazima watakuja kuadhibu nchi. Na hizi mambo naona imewachwa tu kiholela sana. Kila mtu tu anataka ufadhili ya hizo kampuni za kamari kwa sababu sasa anataka kuonekana kwamba kuna PRO kidogo wanaendeleza mpira, but huwezi kuendeleza mpira aina hiyo wakati mpira ambao wenyewe unaendeleza ina vidudu ambao inafanya mambo za kamari kushinda kiholela. Sasa hiyo itakuja kuwa kwamba itafika wakati ambao hata ile mashindano ya mpira haitakuwa ina maana, itakuwa tu sababu sasa ambayo ina maana ni nani atapokea pesa nyingi kufanya timu yake ishinde au ishindwe kusudi apate ile faida ya kamari. Lakini itafika wakati ambao tusipojidhibiti FIFA itatuingilia kama nchi. Lakini kwanza wao waanza na wachezaji. Naam. Felix, tunazungumzia upangaji mechi na matokeo yanapangwa kabla ya mechi kuchezwa. Serikali ilikuwa sawa wakati ambapo ilisema hizi kampuni zote za kamari tunazifunga hadi sheria ifuatwe na sheria yote ifuatwe ya wewe kufanya hii biashara ya kamari. Kikubwa ambacho kilifanya serikali kufungia kampuni mingi za kamari hapa nchini ni kwa sababu ungepata zile addiction levels zilikuwa zimepanda. Kuna jamaa ambao najua kule mtaani walikuwa employed na corporate. Jamaa aliacha kazi akaamua atakuwa anapiga kamari. Day in day out. Huyu jamaa hakuna kitu ambacho alikuwa anafanya. Na it is such like reasons ambazo zilifanya government wakaamua kufunga kampuni mingi za kamari. Na hata hivyo ukiangalia kule nchini Uingereza kuna investigative story ambayo ilifanywa na BBC kuhusu these betting companies. Na ukiangalia the repercussion ama ile ripple effect, manake hiyo kamari haija affect hapa nchini peke yake, hata kule ukiangalia kama SportPesa, Everton waliamua kuterminate by mutual consent, ambapo walikubaliana wakasema ile ripoti ambayo ilitoka it is negative and it is tainting our picture sisi kama Everton. Hata taifa la Ireland lilifutilia mbali mkataba wao. Karibuni utaona kampuni mingi utaona vilabu vingi vitaachana na Betway, SportPesa, hizo nini mingi ambazo unaona DFB au jamaa wengi ambao wana sponsor English Premier League. Karibuni unaona kama SportPesa wametoka. Next utasikia labda Bet365 wanajitoa. But hii maneno ya wachezaji kupanga na nini ijaanza juzi. Mwaka wa 2009 nilikuwa form 4 to 4. Naam. Mwaka wa 2009 Kenya versus Nigeria hapa Kasarani. Naam. Hiyo game tulikuwa tunaionea kwa idhaa ya taifa. Naam. Wale jamaa yale mabao ambao walitufunga yalikuwa very suspect. Na hiyo story imelipuka the other day. Kuna mchezaji wa Mathare ambaye alipigwa ban for life. George Wise. Na mimi kimaoni yangu nikiangalia hiyo game sikuona vile ambavyo Wise alipanga hiyo game. Lakini uchunguzi wa FIFA ulionyesha na si Wise peke yake, walisema kuna wachezaji wengine ambao walikuwa wanaangaliwa. Na hiyo game hata si wachezaji peke yake walipanga. Hata referee pia alipanga, manake bao ya tatu ile Ubafemi alitufunga ilikuwa from an offside position. It was. Mareferee, wachezaji, makocha tunafaa tuwe na mikakati muhimu ambapo ikiwa mimi ni referee ama kama mimi ni mchezaji na Obango tuseme ni kazi na maanko, hata Obango pia anafungiwa hafai kubet. Mara mingi unapata jamaa tuseme kama Wise hakubet directly, labda wale close family members ndio walibet. Wakamgawia tu unapata commission yako and that's it. Kunafaa kuwa na mikakati muhimu, manake betting ijaanza leo, hata wakati wa Yesu iko kwa Biblia. Betting ipo, but kukiwa na mikakati muhimu ya kutemi kitu wachezaji wasiruhusiwe, manake hata juzi Sturridge amebaniwa, amepigwa marufuku. Na sasa Trabzonspor imemwambia by mutual consent kandarasi yako wako inakuwa terminated and it's not a good thing for a player to fix a match. Si kitu kizuri, but kama venye Ubango alikuwa anasema, unajua ukiangalia kama uchumi wa Kenya tumeuchezea sana to a point that
player anakaa hivi anaangalia anaona hii game nikifix nipewe 200,000. That's it. 200,000 ita labda amesort out maneno yake ya rent mwaka mzima. Yeah. Safi. Manake sasa hivi ligi nyingi zinategemea sana kampuni za kamari. Obango, tuangalie kama taifa la Tanzania, SportPesa tangia ende pale, ligi imenawiri, vilabu vinajituma, kuna ushindani, vilabu vinaishi maisha ambayo vimekuwa vikitamani. Iwapo kampuni hizi zitajiondoa, Uingereza, tuangalie ligi ya Ufaransa, tuangalie ligi ya Ujerumani, kampuni hizi za kamari iwapo zitajiondoa, kutakuwa na athari gani kwa vilabu na uendeshaji wa ligi humu? Labda tuseme serikali labda ichukue hatua iweze labda kusema totally banning itakuwa ni ngumu, lakini labda iweke zile measures ambazo zinaweza kuzuia ile addiction na watu kuweza manake ukiangalia katika betting iko Asia na Europe. Angalia ligi ya Uingereza. Out of kwa ligi moja utapata kama ni Premier League, utapata ni kampuni ngapi za kamari ziko? Hakuna timu aina kampuni ya kamari apart from Arsenal na Manchester na nani. Lakini hizi zingine zote ukiangalia si BetLion, 360, Bet Dafabet, kila team wako na in one way or the other wako na association na ile betting. So kama haitaisha kule Ulaya, then manake hata wao wa Ulaya ndio wamekuja hapa, Betway, Dafabet, nani wote wamekuja hapa. Kivyote vile hivi ama hizi ligi za Ulaya huenda hata matokeo yamepangwa kabla ya mechi kuchezwa. Nakumbuka mwaka fulani Liverpool wakicheza na Nottingham Forest. Naam. Bruce Gobel akiwa goalkeeper. Akafungwa bao 3. Wakati wakashangaa hizi bao wamefungwa vipi? Ndio maana sasa watu wakaanza kuquestion mambo ya betting. Ndio baadaye kuja kuchunguzwa global, kulikuwa na hearing ilichukua muda sana. Akapatikana na hatia, aliweza kuchukua kuweza kudetermine result ya mechi. So Ulaya wako na zile mikakati wameweka, mchezaji haruhusiwi kufanya kuwekelea mikakati ambazo hizo hata mchezaji hafai kuzungumzia hata mechi nyingine. So lazima mikakati ziwekwe zile ya kuwa kuzuia huyu mchezaji asipate ile nafasi ya kuweza kuinfluence mechi. Lakini tukiwacha hivi viko tambarare hivi, kila mtu anaweza kuja left, right and center, utamkuta mchezaji wa Gor Mahia. Unajua hawa wachezaji wanapitia mambo mengi sana. Gor Mahia hajalipa wachezaji miezi 5. FC Leopards hajalipa. Ndio nakwambia huyu mchezaji ukimwambia wewe funga kwenu nitakupa 100,000, sasa atajifanya atafunga ama atafanya foul ile ambayo deliberate aweze iweze kufungwa. So hiyo ndio shida ile iko, lakini shirikisho la kandanda linafanya nini? Manake this is touching them directly. KPL wanafanya nini kuweza kuarrest issue? Nimeona tu Jaco Guda amejitokeza na kusema kuwa iwapo utapatikana unapigwa marufuku. Sasa hilo sijui kama linatosha. Sasa watapatikana vipi kama kuna mikakati? Lazima wapate na mikakati umeweka kuwa huyu mchezaji hata communication yake lazima you monitor. Kama mnamshuku lazima mjue kuwa yeye anazungumza na nani. Tumeweka hiyo mikakati. Hakuna. So utampata vipi ndio umpate na hatia? So first of all ni kuweka mikakati ya kuweza kuwa huyu mchezaji haruhusiwi hata kubet any kind of betting. Felix alipokuwa akizungumzia maneno ya kupanga mechi, nilikumbuka nilikuwa nafuatilia kesi ya Michel Platini na Jerome Valcke. Kitu ambacho kilifanya jamaa wakafukuzwa UEFA ni time ambapo huyu jamaa mwenye alikuwa FIFA, alikuwa president wa FIFA, huyu jamaa mwenye alitoka Blatter alipotoka alisema siwezi nikatoka peke yangu. He went down with some people. So huyu jamaa alitoka FIFA akasema pale UEFA kuna jamaa ambao wanapanga mechi. Kwa mfano
kwa miaka ilifuatana kama mitatu ama minne. Arsenal ilikuwa ikikutana na Bayern quarter finals. Wale jamaa ambapo walikuwa weka ile mipira, kulikuwa na mipira moto na baridi. That's also a form of betting. Na wale ndio walichangia sana viwango vya Arsenal. Kila mwaka ilikuwa Arsenal. Kumbe jamaa walikuwa wakipanga haya mambo. Kulikuwa na mpira moto na mpira baridi. So unadhania it is very open ati unaonyeshwa mpira. Kumbe jamaa walikuwa wamekaa boardroom kule na wale betting masters. Wanasema Arsenal lazima wakutane na Bayern hii season. Jamaa ni kama kupiga mnada. Ule highest bidder. Akishasema ni Arsenal Bayern bas. Jamaa wakikuja wakutana pale mezani, wanapanga maneno yao. Na Arsenal wanakutana na Bayern. Alafu shabiki kama wewe ambaye hujainvest hata kwa betting, umeinvest emotions, wewe ni unaumia sana. Nurdin, wakati ulikuwa unasimamia soka ya humu nchini kupitia shirikisho, wakati wenu mambo kama haya mlikuwa mnayathibiti kivipi? Lakini wakati huo hatukuwa na hizi makampuni za kamari. Isipokuwa charity sweepstakes, lakini hakuwa wamejihusisha katika sports. Na wakati huo sikuwahi kuona kama kulikuwa na mambo. Wakati huo kulikuwa na zile ambao za kisiasa, ambao mchezaji pengine amekosana na timu na maafisa wake, hawajalipa mshahara, ndio watafanya vitu ya kusudi timu ifungwe. Lakini haikuwa katika udhamirio ya kwamba kuna kampuni za kamari. Na haikuweko hizo kampuni za kamari. Charity sweepstakes peke yake. Kama ilikuweko pengine nimesahau, lakini na wao kamari iliyokuwa ni ya farasi. Farasi. Ukienda pale Ngong Race Course ama uje hapa town Tomboya Street utapata wazee wamekaa na makaramu na wanafanya ile nilio. Lakini kwa sasa utashangaa. Kwa sasa lakini ile ilikuweko tu ni ile tu ya kusudi, kwa vile tumekosana na maafisa, basi tufanye timu ifungwe ndio mashabiki watoe katika ofisi. Hiyo ndio ilikuweko, lakini ya kamari hii haipo. Hii kamari hata si mpira peke yake. Naam. Utaangalia hata hizi zililetewa kwenye runinga hizi za sijui unaokota sijui nini hizi balls. Alivyosema niliambiwa kuwa kuna mpira zile ziko nzito na zile ziko light. Sasa wale jamaa wanajua tu wale wanaokota nini. Lakini isiwe kwamba tu kwa vile wanatupatia ufadhili ndio waingilie katika viini vya kutuharibia mashindano. Naam. Ufadhili isiwe ya kwamba ishikana na mambo ya kufix hizo matches. Hiyo itakuwa ya kwamba anatuumiza zaidi. Maana yake ukifanya hivyo kwa hawa wachezaji ambao wapo vile amesema, na amesema vile lazima hizi mishahara ziwe kilipwa wakati wake. Hata kama sio full payment, at least advance iwe kipewa kwa wachezaji. Ndio kusudi zile nyoo zao isiwe na tamaa ya pesa kama hizo kamari zikiletwa. Hicho ambao sio sawa. Sio sawa. Obango, unashughulika katika kuendesha ligi tofauti kando na ya KPL. Huwa mnaweza kuzuia vipi upangaji wa mechi? Hizi zetu za mashinani huwezi, wanaowekelea ni wale wa mashabiki kuwekelea pesa hapo kando. Wakisema hawa watashinda. Nishashuhudia hard cash. Lakini ile directly ati mchezaji kuhusika hamna. Manake zao haziko kwa zile betting sites. Haziko kwa zile betting sites, na pia mtu ni muhimu gani mtu ataweza kuona aende kule mashinani aweze kusema sasa ataanza kufuatilia hizi mechi. Ni ngumu sana kupenetrate katika mashinani, manake kule mashinani ni zile timu zinazocheza pale ni timu za kujitegemea. Ni timu labda wewe kama unataka kubet, labda ule mchezaji utategemea ule labda atakufungia ongo, labda hiyo siku hata kuja kwa sababu fulani ama fulani. So huko chini ni ngumu sana, na pia kuweza kuimanage inaweza kuwa rahisi, manake ni kuweka tu ile mkakati kusema kuwa mchezaji wako kama anaweza kufanya bet na muhimu ni kuweza usikubali kampuni za news ziweze kupenetrate katika zile teams. Labda zikuje kwa organizers, lakini directly na zile teams za kuwa ni shida. Utaanza kushuhudia tu mambo hapa, mchezaji anaanza anafanya mambo ya ajabu. Juzi tumeona mechi hapa ichezwa Machakos, goalkeeper anaruka ile tunaweza zamani tunaita life boy. Safi. Kuna mtazamaji mmoja hapa anafahamika kama Vincent Columbus, anasema kuwa betting companies don't fix the fixers, are the people trying to earn
from almost an impossible odd set by companies on that day to profit them, and the player in low-paying leagues and low-attended or broadcasted matches. Kwa hivyo yeye halaumu kampuni za kamari, analaumu wale ambao wana ujeuri fulani. Hata betting usilaumu kampuni za kamari sana. Kuna wale ambao wale wamekaa kwenye meza wanapiga mahesabu. Hii game itakuwa vipi? Wewe tafuta yule mchezaji wa timu fulani ama uende upenetrate katika ile timu. Ndio unaona hapa Kenya kumekuwa na ile trend ati mchezaji anakuja mtu anakuja anasema jitokeza mimi ni mdhamini. Then anakuja anakuwa mdhamini na anakuja na masharti. Mimi nitaleta coach wangu. Nitakuja na mchezaji wangu. Hivyo. So utapata kisha kuambia anakuja na coach wake. Coach atakuwa anafuata instruction, anambia leo nataka ufungwe 3. Haya, wewe fanya hivi na hivi. Anayefaidi si kampuni ya ni mtu binafsi. Alivyosema. Manake kama Clifford umesema mimi leo nataka kuhakikisha ile timu wapoteze kusudi niwekelee pande mwingine niweze kupata. Sivyo inavyopareti hivyo. Safi, tukimalizia manake muda haupo nasi. Ni mikakati ipi ambayo shirikisho linafaa kufanya? Manake shirikisho hadi sasa hivi inaonekana kuwa hawapendi kufuata sheria vile inafaa. Ni nini ambacho sasa wajua watafuata sheria gani kama wenyewe hataki kuhifadhi sheria? Hawezi kufuata na saizi vile hali ilivyo. They cannot do anything. Wao watakuwa tu wakijitetea usalama wao, wasitumbukie kwenye bahari. Hiyo ndio watakuwa nayo, lakini mkwenda kuambia kwamba ashike mtu kule hawatafanya. Maana is a total confused organization. Huwezi leta mikakati wewe kama a simple sheria ambao nchi inahitaji wewe ufuate, utaki kufuata. Then wewe utanikujia uniambie ati sasa wewe fuata hii sheria. It's hypocritical. Alivyosema hypocrisy. Huenda wanajua kuwa vilabu fulani vinapanga ama vinapanga matokeo kabla ya mechi kuchezwa. Wanasema wao wenyewe hatuhitaji kuambia vile watatoka kufanya. Wao ni wasimamizi wa mpira. Waonyeshe njia ya kuweza kufight mambo ya betting. Sisi tutawaambia tu jamaa, the ball is in your court. Nyinyi ndio mnaendesha ligi. Lakini hata kwa sasa na mwanzo hawana idara ambayo itafanya hiyo kazi. Hakuna idara ambayo itafanya. Lazima uwe na idara fulania ambayo itakifuata hizo mechi nchi nzima. Hata wale match commissioner vile lazima wahusishwe. Kwa mfano kuna shida ya doping. Doping ipo Kenya. Watu wanavuta bangi, wanatumia mihadarati, wanacheza mpira. Mikakati gani wameweka ya kuweza kuhakikisha kuwa hakuna? Nilikwambia siku nyingine hapa kuna mchezaji wetu alienda kule South Africa akafanywa test. Alikuwa anachezea Umtata. Philip Pio. Alifanywa random test. Premier League saizi tunasahau kuwa hao wachezaji wanaonekana hapa aende nje. Akienda nje afanywe test apatikana kuna cannabis kwenye damu. Nani atamsajili? Hamna. Atarudishwa haraka iwezekana. Unajua hii shida ni kubwa, na hata si kwa soka peke yake, hata hii shida ya doping. 2004 Olympics kulikuwa na huyo jamaa alikuwa anacheza Paula Radcliffe. Si Paula Radcliffe. Mkenya fulani alikuwa David Munyasi, alikuwa anacheza dondi. David Munyasi alikula miraa. Ilisemekana ni miraa, na ukisoma walikuwa wanasema ati labda alikuwa amekunywa kahawa ina caffeine. Hizo caffeine unajua saa zile wanafanya hiyo random sampling. Wakisema kama ni Obango, kama ulikuwa umepiga kahawa. Na unajua kahawa itoki kwa system rahisi. Wakipima tu hivi tu wapate caffeine levels ziko juu. Wewe umedope. Unarushwa nje. Mnyasi alivyofanya yeye kwenye ndege amechukua toxin yake. Anachana tu trip imeshika. Alivyofika tu hivi akavutwa. Ndio wewe njoo hapa. Fanywa test hiyo akaona amekula miraa na miraa iko na caffeine. Caffeine levels ziko juu. High level ya caffeine kwa miraa iko juu. So alivyo nikamwambia jamaa amekuja Olimpiki
hata maplayer wengi sana wa KPL unapata player amecheza season 1 2 ya 3 sababu ile karatasi ya black jamaa wanapenda Mugoka Mira unapata player hiyo si karatasi wanaita fridge fridge Uingereza mchezaji tuseme kama Rooney ako 35 lakini bado anacheza highest level 35 years Kenya huyo jamaa amechapa 28 kwanza ni right hata ifiki 28 hata ifiki 28 ni kuhakikisha kuwa ndio uweze kumanage. Unajua tuna create role models katika football. Hao role models ni kuweza kuhakikisha kuwa huyu mchezaji anaonyesha wale wengine kuwa wale wanaokuja kuwa kutumia mirani mbaya, kukula mogokani mbaya, kuvuta bangi ni mbaya, lazima kuwe. So wakati shirikisho likuwa ama KPL watakuwa wamesuspend 10 players wamepatikana wametest positive ya ujumbe itaenda kule mashinani anasema football huwezi cheza ukivuta bangi, huwezi cheza ukikula miraa, huwezi cheza manake lazima hiyo nini kwe miraa ikiwa ni a banned substance ambayo haikubaliwi katika football. Safi, shukrani sana. Maana wajua nini ukila miraa lazima uweke karafuu ndani yake, tangawizi, njugu. Na mimi nasikia siku hizi mosquito coil kidogo vile uweke ndani. Sasa unajua how itakufanya vipi hiyo? Ulijuaje? Bwana ishigeto bana. Hii story unajua. Lazima unywe kahawa juu yake. So how do you expect katika system yako? Naam. Kahawa tungu, wanaita kahawa tungu. Pengine imekwenda ni kungumanga. So how will you sustain your body? Ndio kupumanga ni kazi. Hai. Shukran sana kwa kauli yako na shukran sana kwa kuja hapa studioni. Ni wengi ambao wanazungumza, mtazamaji, kauli zenu 2-3 kwenye mitandao ya kijamii. Vincent na kuona unasema kuwa AFC Leopard full time 1-2 win for AFC Leopard ambao watakula samaki. Shukran sana Daniel. Game ya leo ni ya mashemeji kweli, sababu baba wa taifa wawili wako in attendance. Nazungumzia Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta pamoja na baba wako pale wanafuatilia mechi hii kwa karibu sana. Gor Mahia iko mbele kwa bao moja, bao ambalo limefungwa naye Omondi dakika ya 29. Hata hivyo sisi kutoka kwetu tunafunganya wiki ijayo sana wakati kama huu tutakuwa hapa tukipambanua haya masala yanayokumba ligi zetu humu nchini, viwanja mbalimbali matokeo yakoje, pia tutakuwa tunaiangazia. Kwa na wakati mwema, shukrani sana kwa kuzidi kutazama runinga ya TV47. Kesho tupatane saa 4 hadi saa 6 saa za Afrika ya Mashariki. Tuangazie ni taarifa zipi ambazo zinachipuka kutoka kaunti mbalimbali. Na kwenda kwa jina la Clifford Ndubi, wageni wangu hapa studioni Athanas Obango, nimekuwa naye Nurdin Taib pamoja na Felix Manyara wakisaidia kuelewa hayote kispoti yanamaanisha nini. Shukrani sana Mary na wapiga picha wangu wote ambao wamefanikisha matangazo haya. Jioni njema mtazamaji.